Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Mifumo ya anga inaonyesha bado maeneo ambayo mapwani yanatarajiwa kuendelea kupata mvua, na hii hali inatokana na kuendelea kuwepo kwa mgandamizo mdogo wa hewa katika maeneo hayo. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na maeneo ya Morogoro. Na hali ya upepo hapa nchini bado nayo inaendelea kuwa kubwa, ambapo katika maeneo mbalimbali upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kama tunavyoona katika ramani hii, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya bahari ya Hindi. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa hadi kufikia mita 2 katika kimo. Watumiaji wa bahari ya Hindi na watarajiwa kupumzika kando kando ya bahari ni vema kuchukua hatua stahiki. Usiku wa leo tutatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, Kigoma, Katavi pamoja na maeneo ya Tabora kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nyanda za juu kusini magharibi, Singida, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Manyara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache, wakati maeneo yote ya mambao mapwani kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache, lakini maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache. Na siku ya kesho tutatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara, Morogoro, Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi, maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga pamoja na maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, maeneo ya Singida, Dodoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.